langu nataka hata hakai. Kija akamwambia akuje na hapa kuone. Sawa sawa. Nitapenda more. Ati unasema like na sasa hakuna na Blanketi mulikuwa mnajuana na Padre Mashaji? Labda alinunue kwa ofa. Lakini ndio kupigia.
mbona tukatoa hiyo mchafu. Hakika unaona wamekimbilia nyingine kama hii. Unaona hata juzi Nikamwambia Prestige. Nikamwambia hebu angalia kama Prestige wanauza the same price. Kwa hivyo wewe unajua hata mambo na simu. Sasa inamaanisha nguo iko na cotton mingi sio mzuri kwa hiyo. Inasanya lint mingi sana. Sasa wao wanajua hivi. Na wao wakija kufua. Hao wanawekanga kila kitu. Wewe sasa. Ndio sababu mimi natakana kitu very strong sababu ni kitu ya community. Ni community. Hata mjaribu kuzuia Community. Anaweka tu wakati kujua. Kwanza hii kanangojea wahishi. Kesho. Anakuwa kamenguruma huo hata usiku. Ni kama kaka basi kako. Kama kaka basi. Hao wamezinunua. Jaribu kutetea fadha. Ilikuwa na manyoya tu hivi ni stick kwa hiyo nguo. Kwa hivyo hizi hatuwezi kutumia hivi. Hizo sio shida. Hizo nafuta wewe. Hiyo ni biscuit best yote. Sasa itapindi tu kuite. Ukiweza ni sawa tu.
Nilikuwa nataka nikwambie hapo mbona nirudishie